tunaona environmental degradation. Ameanza kukaza. Ukienda uone Masai Mara. Masai Mara is one of the 7 wonders of the world. Mau ikikwisha, hiyo 7th wonder of the world, ambayo ni Masai Mara, wakati hizo nyama zinavuka, will be no more. We have to do something about it. Na serikali inafanya. So we encourage them to do what is right.